Sasa baada ya kumaliza hivyo tunakuja tunalinganisha sasa ile facing ile yoke ambayo tulisema inakuwa ni ya chini kubwa, tunakuja tunalinganisha kwenye hii ya juu. Kwa ukishamaliza hapo utaweka vitambaa vyako vya mbele hapo. Kila kimoja utaona kina kitakapo kaa. Hiki kitakaa huku. Kitakaa huku. Alafu kingine kingine kitakaa huku. Kwa hiyo unaona kabisa shati letu kabla hajaisha linaenda kuwa. Kwa hii itakuja hapa. Afi itakuja hapa. Umeona ndugu zangu? Ndugu zangu katika maufundi. Sawa. Kwa hiyo tunakuja kushona sasa baada ya kuwa tumelinganisha. Hii tena na hii. Kwa hiyo hii utachukua hii. Hii utashonea ndani nje sasa. Kwa hiyo hii utaikuja utaiweka na hii. Unashonea ndani nje, nje ndani. Kwa hiyo unaunganisha hapa. Hii tunaweka ili tufiche uchafu. Kwa hiyo hapa tutashonea ndani nje hapa. Namna hiyo. Kishamaliza hapo, umeona uzi uliogonga hapa, unagonga sawa na hapa pia. Kwa kunyoka . Umeona hapo? Alafu unakuja unashika tena huku. Unakiweka kama ambavyo tuliweka mwanzo. Penyewe na shona nje ndani. Nje ndani ndo kama hivi. Angalia vizuri kabisa. Sio katengeza uchafu kaonekana. Wala usipige overlock hapa. Kimaliza hapo pia unagonga uzi kama kawaida. Kwa kimaliza hapo naona kabisa shati lako linakuja vizuri, linakuja. Shati lako linakuja. Kwa hiyo unakuja kabisa una kiweka hivyo shati lako, unaona kabisa hiyo hii imelala. Shingo kwa hapa kila kitu vimeshakuja. Hiyo. Umeona? Yaani bila changamoto yoyote kabisa. Tushaanza kupata shati letu. Umeona? Shati letu ndo kama hivi mnavyoliona ndugu zangu wa Suitland.
Kwa kinachofuata ni kuhakikisha je bega letu lipo, unapima sasa bega 18 yapo. Kwa unasawazisha tu, hapo unaweka mkono. Sawa eh? Kwa hapo unasawazisha. Usipalinganishe hilo, tunasawazisha kwa juu hapa. Hapo unaweka alama. Na hapa unasawazisha. Unaweka alama. Kisha maliza sasa hapa kuweka alama, kinachofuata ni kuweka mkono. Unaona? Kinachofuata ni kuweka mkono. Kabla hujaweka mkono, tutakuja tunatengeneza mkono wetu. Hapa nakumbuka tuweka linda na tukakata ile kafu. Kwa sababu ile kafu inakuja kukaa chini hapa. Kwa ile kafu tulikata inchi 9, lazima tuitengeneze inchi 9 yetu hapa. Kwa hiyo unaikandamiza kwanza ile linda yako ili isikupoteze. Kisha ikandamiza, kafu ni inchi 9. Kwa hiyo inchi 9 hapa utaweka inchi 2.5, hapa utaweka alama. Alafu ile inchi 2.5 uliweka unaianzia hapa ili upate ule mzunguko wako wa inchi 9 hapa. Hapa. Na hali kadhalika mkono mwingine hivyo hivyo. Inchi 2.5 kwenye nani ndogo hii. Alafu inchi 2.5 unaanzia hapa, unaweka inchi 9 hapo. Sasa tukimaliza hapo, kinachofuata ni kuweka mikono. Mikono namna hiyo. Sasa hapa naomba uwe makini kidogo. Usijuka hizi bracket za mikono usijuka ziweka ndani. Hizi bracket za mikono zinatakiwa zikae nje. Sasa hizi zinakaaje nje? Hapa lazima pawe kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo angalia hapa pakae kwenye kitambaa cha nyuma. Unaweka hilo. Kwa hiyo kitambaa cha nyuma hiki hapa panakaa hivi kwenye kitambaa cha nyuma. Unaweka hapo. Kumbuka hata sehemu ile tulipunguza mkono na yenyewe inaweza kukuelezea ndani ni wapi, nje ni wapi. Kwa hiyo unaweka hapo, unashona kama kawaida mkono, unaanzia hapo kati, unashona kwenda hivi, unashona kurudi hivi. Kwa hiyo twende pamoja. Twende pamoja. Tunashona namna hiyo. Kwa kishamaliza hapo, kishamaliza kushona hapo, unarudi tena unashona huku. Unamalizia hiki kipande kilichobaki. Kwa hiyo hakikisha unanyosha uzi kwa sababu uzi ndo ambao utakutengenezea nguo yako iwe nzuri. Finishing yani, namaanisha finishing nzuri. Finishing nzuri ndo mpango. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kwa hiyo ukishamaliza kuweka mkono upande wa kushoto, unakuja tena kulia. Kwa mkono wako utaweka hivyo, utaweka namna hii. Zingatia usafi, maana shati, unapokuwa unashona shati, usafi ni wa kuzingatiwa kwa sababu shati nyuzi nyingi zinapigwa kwa nje. Sasa unaposhona shati, nyuzi lazima ziwe zimenyooka kwa sababu mara nyingi
shati nyuzi zake zinakaa nje, sio kama koti. Koti nyuzi zinakaa nje ndani na uwezi kuona uzi sehemu yote ile. Na maana hata kama umepindisha uzi mteja hawezi kuona. Lakini kama shati, shati inatakiwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo kishamaliza hapo, shona hapo. Taweka mikono. Taweka mikono. Kwa kishamaliza hapa, kituo kinachofuata unaenda kupiga ovaroki kwenye kwapa. Unapiga ovaroki kwenye kwapa ili ukija kushona unamalizia hapa. Twende tukapiga sasa ovaroki shati yetu. Kumbuka tunazo aina nyingi za shati. Shati ambazo unaweza kashona kapendeza. Sasa hii ya kwetu leo tutapiga ovaroki. Lakini muda mwingine tutashona shati ambayo tutageuzia ndani nje. Hatutapiga overlocki sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tutafika huko, endelea kukaa nasi. Hapa ni Suitland Channel ambao wanakufundisha kushona nguo aina zote. Na leo tunajifunza kushona shati. Tumeshakata, tumegundisha, tumeandaa, tumetengeneza vitambaa vya mbele, tumetengeneza vya nyuma. Paka sasa hivi tumefika sehemu ya mkono. Tutaenda tutaweka cuff, tutaweka collar, tutamaliza shati yetu, tutaweka button. Paka hapo. Kaa na sisi. Hapa ni Suitland Channel. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ili uwe wa kwanza kupata miendelezo na video kama hizi ambazo huwa tunaweka. Twende sasa tukapige overlock. Basi tunaendelea. Tumekuja kwenye overlock kama hapa. Unapiga kwa pan tu. Usipige sehemu zingine na uhakikishe, kwa sababu overlock nyingi zinakuwa na wembe hapa, huwa zinakata vitambaa vya huko. Kwa hiyo uwe makini. Usije ukakata kitambaa ukarudi dukani. Kwa hiyo ndio maana sisi wanafunzi huwa tunawatolea wembe hapa za overlock ili sikate nguo. Lakini na imani wewe utakuwa makini au utakata nguo. Basi twende tupige overlock. Napiga overlock namna hiyo. Kwa tunapiga kwa pantu eh. Kumbuka makwapa ni mawili. Sabaka ka jamaa kana makwapa mawili. Si wewe hapo na makwapa mangapi wewe hapo toshi. Kwa ukimaliza hapo, nazima overlock yako, unaenda kushona kwa pani sasa. Twende kwenye mashine,